Lakini kauli ya pili ambayo ameizungumza makamu mwenyekiti wa CCM, ndugu Stephen Wasira, tume ya Jaji Chande haikuundwa kwa ajili ya kuichunguza serikali. Sawa, mzee, mimi naweza nikakubaliana na wewe. Sawa, hii tume imeundwa ili wachunguze nani? Wapinzani. Ili mchunguze nani? John Heche. John Heche alikuwa wapi kipindi cha tarehe 29 Oktoba? Imchunguze nani? Katibu mkuu John Mnyika. Ayu mchunguze nani? Sisi kama Chadema tulishasema hatuitambui hii tume. Tulisema haiwezekani mwenyekiti wa CCM ajitangulie watu wake wa CCM ndo wawe viongozi wa kuongoza hii tume, alafu kesho wampelekee tume ambayo itatoa msimamo tofauti na kile ambacho anatarajia yeye. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Naomba nikupe mfano mmoja. Watanzania wote wanajua kwamba walioua Watanzania ni jeshi la polisi. Sio kwa kuambiwa, walishuhudia jeshi la polisi likitumia mitutu ya bunduki na ikaua Watanzania. Lakini order ya shoot to kill inatoka wapi? Shoot to kill inatoka kwa rais wa nchi. Aliyekuwa rais wa kipindi hicho alikuwa anaitwa nani? Tunarudi pale pale, Rais Samia Suluhu anahusika in every way. Na bila kumtaja Rais Samia, it means uwezi ukaiepusha serikali na hili jambo. Rais Samia achunguzwe, jeshi la polisi lichunguzwe, na wote wawajibike kutokana na kile kilichofanyika tarehe 29 Oktoba. Sio sawa sawa kusema kwamba serikali hii tume haijaundwa kwa ajili ya kuichunguza serikali. Hapana. Wanaohusika wote wawajibike na waonekane wakiwajibishwa. Ndio kilio cha Watanzania. Hili taifa linahitaji uponyaji, na the only way ya kupata uponyaji ni kupitia wale waliofanya madhara, waliosababisha haya mambo yote yatokee, kutoka hadharani na kuwaomba Watanzania radhi. Hakuna namna nyingine. Kwa kusema hayo, naomba niwashukuru, lakini pia nitambue kwamba huu ni wakati wa mfungo wa Ramadhani na Kwaresma, hivyo niwatakie heri nyote katika mifungo hii mpaka pale tutakapokutana tena. Asante sana.